mapenzi kati ya Daki Staroni na Zari the Boss Lady limefikia pabaya, na hii imetokea baada ya wawili hao kutokuonekana tena kama ilivyo kawaida yao. Asante sana ni Tokim Media, asante kama unasikia kusubscribe, asante pia kama unasikia kulike na kucomment. Umetisha kila mwanaume, unajua chenye wewe unahitaji kufanya. Sasa mchongo ni rahisi kila mwanaume. Pale tu ambapo utakuwa umesubscribe, basi unakuwa ni wa kwanza kabisa kupata matukio yote makali, hot ambayo anafanya vizuri kila mwanaume kwenye social media, unakuwa ni wa kwanza kabisa. Sasa hii ni ya kwako kabisa, tumekubarikisha. So utakuwa ni wa kwanza kabisa kupata zile stories zote kali ambazo zinafanya vizuri kina mwanaume kwenye mitandao ya kijamii, na always jukumu letu ni moja, kuhakikisha kwamba tunaingia mitaani kukutafutia kile ambacho unakuwa unakistahili kwa wakati sahihi pia na kwa time sahihi kabisa. Asante sana kwa kuichagua Kim Media. Umetisha kina mwanaume, kama una subscribe pia, kama una like na kucomment, umetisha kina mwanaume mwanangu. Chuma kipaza ni Otman Rogers. Asante sana kwa kuichagua Kim Media na karibu sana. Eh bana, stories zilikuwa ni nyingi baada ya kuonekana wawili hawa kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Daki Staroni pale ambapo walionekana kwa mara ya kwanza kabisa hapo katika mahusiano ya kimapenzi. Na kelele zikani nyingi kina wanaoma, na watu wengi sana walionyesha kuonekana kwamba hii kapu kama walikuwa hawajaikubali hivi. Sasa sijajua tatizo lilikuwa ni nini. Na inavyosemekana kwamba Zari alikuwa ni miongoni mwa wanawake ambao alikuwa na date na mwanaume fulani hivi ambao mwenye muonekano kina mwanaume, akimzungumzia Diamond Platnumz, miongoni mwa washikaji ambao wana muonekano na miongoni mwa washikaji ambao kila midomoni kwa wasichana huaga wanasemwa sana kina mwanaume. Sasa mchongo kama mzito pale ambapo Zari alipoonekana yuko na Daki Staroni na mahusiano yake kimapenzi alionekana rasmi kabisa mwanzoni wa tarehe 11 hivi mwezi wa pili mpaka pale tarehe 14 ya mwezi wa pili, ambapo tulipata nafasi ama tulipata time nzuri kabisa kumfahamu Daki Staroni. Sasa kelele zilikuwa ni nyingi kinoma noma pale ambapo washikaji ama kurungu walimuona Daki Staroni kuwa kama mshikaji fulani hivi ambaye ana muonekano kama Diamond Platnumz. Sasa mambo kani mengi kinoma noma, kelele zikawa ni nyingi, lakini Zari tukamwona kwamba alikuwa na speed fulani hivi ya kuendelea kuposti picha za Daki Staroni, na aliendelea kuposti picha ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba wapo katika mahaba mazito. Kuna situation fulani hivi za picha zilikuwa zinatuonyesha kwamba Zari labda alikuwa anafanya vile kwa ajili ya kumkomoa Diamond Platnumz, na tuliona kabisa kuna mfululizo wa picha nyingi sana ambazo ukiziangalia tu kuna lengo fulani hivi ambalo alikuwa analiona ama alikuwa analifanya Zari kwa ajili ya kumkomesha mtu. Sasa mwisho wa siku zile picha bana zikawa zinaibua maswali mengi sana kwa washikaji. Watu wakawa wanajiuliza, je, zile picha zilikuwa na lengo la kumkomesha mtu mzima Diamond Platnumz? Na kama jamaa alikuwa na lengo kwa ajili ya kukomeshwa, je, mbona hakurespondi chochote jamaa, na wala hakujibu chochote? Sasa mambo kani mengi kina mwanaume, lakini mwisho wa siku tulimwona mtu mzima Diamond Platnumz pale ambapo alienda Kenya. Of course tulitegemea labda tutamwona na Tanasha Donna, lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo. Tulimwona na Nasib Junior. Stories zikawa ni nyingi, why, lakini majibu yote labda alikuwa nayo Diamond Platnumz. Lakini kwa Zari ikawa imeendelea kumuuma zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu Zari alikuwa anategemea labda mshikaji atatafuta kadem fulani hivi cha kuzogia na nini na nini, ili mradi basi ajibu mapigo. Lakini mwisho wa siku mtu mzima Diamond Platnumz akawa kimya kinoma noma. Sasa hii ikampa mawazo mengi sana Zari, kutokana na kile ambacho kimetokea, kutokana na nguvu kubwa sana ambayo anaitumia kwa ajili ya kumkomesha mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa wivu ndio ambao ulimsababisha Zari aendelee kufanya kile ambacho labda kwa upande mwingine kilikuwa sio sahihi kwake, ama kilikuwa ni sahihi kwa upande wake pia. Sasa mambo yakawa ni mengi kinoma noma. Sasa ikafika time, sasa mapenzi yao yakaendelea kuonekana zaidi na zaidi, watu wakapata time nzuri ya kumfahamu Daki Staroni, kwa sababu Daki Staroni ni miongoni mwa washikaji ambaye hakufahamika sana kibongo bongo, na ni miongoni mwa washikaji ambao labda tulikuwa tumjui na tumemfahamu kwa njia ya Zari. Na mwisho siku tukaja tukamfahamu Daki Staroni ni mshikaji fulani hivi ambaye ni mwigizaji, lakini pia ni producer wa movie, na jamaa ni raia wa kule Ghana na nini na nini. Kwa hiyo mambo kani mengi kinoma noma. Inawezekano mkubwa sana washikaji wengi sana wamemfahamu Daki Staroni kutokana na uwepo wake Zari the Boss Lady. Kwa hiyo pale ambapo sasa inaonekana kabisa limeingia doa ama dosari kati ya Zari pamoja na mtu mzima Daki Staroni, hapo ndipo ambapo kuna zogo kubwa sana ambalo limezidi kuwachanganya wabongo wengi sana kwenye vichwa vyao. Sasa mwisho wa siku watu wanajiuliza maswali mengi sana, kuna tofauti gani kati ya Zari the Boss Lady pamoja na mtu mzima Daki Staroni, kutokana na kile ambacho wote wawili hao wanakiandika kwenye mitandao ya kijamii. Na japo inawezekana kwamba waliandika tu, yani mtu anajisikia tu kuandika na nini na nini, lakini wakulungu wakasema hapana, hapa kuna tofauti kubwa sana kati ya Zari pamoja na mtu mzima Daki Staroni kwa kile ambacho kinaendelea.
kwa sababu Ducky Staron kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mrefu sana ambao namna moja ama nyingine watu wakahusisha kusema kwamba hapa kuna tofauti ambayo inaendelea kati ya Zari pamoja na Ducky Staron. So kawaida yake kabisa kuandika vitu vya namna hii kutokana na jamaa japo watu wengi sana wakumfahamu kabla, lakini ndo kama hivyo. Jamaa ameandika kwamba life is not always perfect but it's always what you make it. Sasa mwisho siku kila ambacho alikiandika hapa, japokuwa kuna ujumbe mrefu ambao unaendelea hapa chini, kwa haraka haraka kwa kila ambacho amekiandika hapa juu naonyesha kabisa kuna vitu fulani hivi ambavyo ameviona kwa Zari the Boss Lady, ndivyo ambavyo vimemzidi kumchanganya ama ndivyo ambavyo vimezidi kumpa mawazo mengi sana, ama kuna namna ambayo analalamikiwa mtu mzima Ducky Staron na Zari, na yeye akaamua kuandika ujumbe huu kwa ajili ya kumjibu Zari kile ambacho labda Zari anamlalamikia. Kwa sababu siku zote kwamba anakuambia bwana maisha bwana kunaga kitu ambacho labda kipo kamili, hamna kitu ambacho kimekamilika, kwa sababu kile ambacho labda nakitengeneza ndicho ambacho kileweza kukamilisha kile ambacho kilikuwa hakijakamilika. Lakini pia kumbuka pia kupitia Instagram ama IG ya kwa Kizari the Boss Lady anaandika maneno fulani hivi ya kusema kwamba anaomba maombi ya kuleta amani, kuleta upendo na nini na nini. Kwa hiyo hicho ambacho alikiandika pia Zari ikaonesha kabisa kuna tofauti kubwa kati ya watu hawa wawili, kati ya Ducky Staron pamoja na Zari the Boss Lady kutokana kile ambacho kinaendelea. Sasa mara nyingi sana watu maarufu ama watu wakubwa pale ambapo wanakutana na situation ambazo zinakuwa zinawapa mawazo, Instagram ama kupitia IG zao ndio sehemu pekee kabisa ambayo wanaweza ku express hisia zao, na washikaji wanaweza wakawajibu, lakini pia pale ambapo wanaweza kupata comment mbalimbali. So kila comment inaweza ikaja kuwa mbaya kwako, kwa sababu kuna comment zingine zinakuwa kama zinawapa ushauri fulani hivi ambao labda inaweza ikawajenga kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi kinao mwanamama kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kusambaratika kwa mapenzi kati ya Ducky Staron pamoja na Zari the Boss Lady. Asante sana, naitwa Kim Media. Asante kama umesubscribe, asante pia kama una like na kucomment. Umetisha kila wanaume nyuma kipaza Othman Rogers always, na hakikisha kama naingia mtaani naenda kusakura kila ambacho unakuwa unakihitaji kwa muda sahihi, pia na wakati sahihi unakuwa unakipata na kusogezea, alafu mambo yanakuwa mazuri kina wanaume. Burudani nzuri kabisa ni ile ambayo unakuwa unaitazama pia alafu unakuwa una share. Sasa mambo yanakuwa ni burudani fresh kabisa nzuri tamu safi ya UG. Mimi naitwa Othman Rogers nyuma kipaza. Asante kwa time yako. Kwa heri.